Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, somo letu la leo litahusiana na matatizo. Tuelewe ya kwamba matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Matatizo kwa mwanadamu ni kawaida kabisa. Hivyo tunapopata matatizo, tunatakiwa tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu, hakika kuna baadhi ya watu wakipata matatizo ndio wanaona ni mwisho wa maisha yao. Lakini watu wenye hekima wanatumia matatizo kama fursa. Ndugu zangu, kila tatizo ni somo jipya katika maisha yako. Kauelewe ya kwamba kila tatizo linalokukuta ni somo jipya katika maisha yako. Mafanikio mengi duniani yameanza kwa matatizo. Mafanikio mengi ya watu yameanza kwa matatizo. Kwenye giza tukapata umeme. Kwenye mvua tumepata mwamvuli. Kwenye baridi kali tumepata masweta. Kwenye joto zimekuja feni. Kwenye usafiri, changamoto ya usafiri imekuja gari. Wakati wa changamoto ya bahasha zikaja simu. Kwa hiyo tunaona kwamba matatizo mengi yanaleta mafanikio. Na Mwenyezi Mungu anasema fa inna ma'al usri yusra. Subhanallah. Kwenye uzito, ndani ya uzito humo ndimo kunapatikana wepesi. Unapopata matatizo, Mwenyezi Mungu amekufungia mlango mmoja, basi anataka akufungulie mlango ulio bora zaidi. Angalia kisa kimoja tujifunze. Wakati wa Nabii Suleiman, alikuja mwanamama mmoja. Nabii Suleiman alikuwa amekaa, akaingia mwanamama akizungumza kwa huzuni kabisa. Qalat imra'atu, mwanamama yule anasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, saidini, nisaidie mimi. Yule mwanamama anamwambia Daudi, nisaidie mimi. Daudi kwa upole akamuuliza, jambo gani limekukumba? Yule mama akasema, mimi ni mjane, mimi ni fakiri, wa indi 3 banati, na mimi nina mabinti zangu 3 wadogo kabisa, mayatima. Mimi ndio ninaowalea na hali ngumu. Jana nilikuwa ninashona nguo yangu kitambaa chekundu na kinakshi kwa sufi nzuri, ili niweze nikakiuze sokoni nipate hela ya kuwalisha wanangu. Wakati nakwenda sokoni, ghafla akaja ndege akanikwapua kile kitambaa changu cha sufi, akaenda nacho. Mimi nikabaki sina chochote cha kuwalisha wanangu, tukalala njaa. Naomba unisaidie. Mimi ndio haya, mimi amenikuta. Ndege ameninyang'anya. Wabainama kanat imra'atu takallamu Dauda alayhi salam idh turqa albab. Wakati yule mama anamsimulia maneno haya Nabii Daudi, ghafla mlango ukao unagongwa. Odi, odi, odi. Nabii Daudi akatoa idhini waingie wale watu wanaogonga mlango. Wale watu wakaingia. Lakini Nabii Daudi aliposikia kwanza maneno ya yule mama, alihisi huruma kubwa moyoni. Wakati anamsikiliza yule mama, mlango ukagongwa, akaagizwa afunguliwe. Wakaingia wafanyabiashara 10. Subhanallah. Wafanyabiashara 10, kila mmoja amebeba dinari 100. Dinari moja kwa pesa ya Kuwaiti ni sawa labda 8,515. Kwa hiyo ukikalkuleti kwa maisha yetu ni kama watu wamebeba milioni 8,515,015. Kwa kila mfanyabiashara mmoja amekuja na dinari 100. Walipoingia
qalu, wakamwambia Nabii Daudi, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumekuja kuleta mali hii kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa neema. Kuna neema sisi ambayo imetupata. Mwenyezi Mungu alituokoa, tukaweka nadhiri, tukaweka ahadi ya pesa hii. Wakaanza kumhadisia, tulikuwa tumesafiri baharini. Baada ya kuwa tuko baharini, upepo mkali ukatupiga sana, ukawa unapiga mashuka yetu yakaanza kuvuja, ule upepo baharini katikati. Kila mmoja anaomba dua, kila mmoja analia, Mwenyezi Mungu tuokoe, ya Rabbi tuokoe, ya Rabbi tuokoe. Mala ghafla akaja ndege. Yule ndege akaruka juu yetu, akatushangaza sana. Yule ndege alikuja amebeba kipande cha nguo nyekundu iliyozungushiwa sufi. Subhanallah, ndio nguo ya yule mama anemwadisia Nabii Daudi kwamba alinyang'anywa na ndege wakati anakwenda sokoni. Sasa kumbe yule ndege alienda kule kwenye safina na kitambaa cha sufi akakiangusha. Basi tukakitumia kile kitambaa tukafunika sehemu iliyokuwa imevuja, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukasalimika. Na tukaweka nadhiri, ikiwa Mwenyezi Mungu ametunusuru kwa neema hii ambayo tukuitarajia, basi kila mmoja atoe dinari 100 kama sadaka. Wakamkabidhi Nabii Daudi zile fedha zote, dinari 100 kila mmoja, ni sawa sana milioni 8,515,015 kwa pesa ya Kuwaiti. Nabii Daudi akatabasamu, akamgomkia yule mama mjane, akamwambia, angalia neema Mwenyezi Mungu, hakika Mola wako amekutendea wema mkubwa. Ameamrisha ndege wa bahari na wanadamu wa